ni kugawanya serikali. Inchi sio serikali, kugawanya serikali ni handshake. Hii nyingine ni kugawanya inchi. Kwa sababu filosofia ya hii serikali kutoka kwa Gashagua ni kwamba itatawaliwa na filosofia ya shareholders and non-shareholders. Na yeye amesema hiyo function ya kugawa Kenya yeye iko kwa idara yake. Kwa hivyo hatuwezi kataa, kwa sababu sio sisi tumesema. Amesema he is in charge of that department which is supposed to split this country into two. Sisi kama wanaazimio hatuwezi kataa hiyo. Mimi naomba baba tuanze kufungua register ya non-shareholders nchini Kenya. Kwa sababu non-shareholders are not necessarily Azimio supporters. Wale walikuwa hustlers are now non-shareholders. Wale ambao hawapati huduma are non-shareholders. Wale ambao wanakosa karo ya shule are non-shareholders. Wale ambao walikuwa mama mboga are non-shareholders. Wale ambao wanaumia kwa sababu ya kodi na bei ya maisha are non-shareholders. Kwa hivyo mimi nauliza tuanze kusanya signatures, tufungue hiyo register, tuweke petition, tupeleke UN, tupewe idhini kwa sababu sheria ya UN inakubalia. Alafu tuunde nchi yetu iwe na bendera yetu, iwe na our coat of arms, iwe na katiba yetu, tuchukue ushuru wetu, na tuwe na mabalozi wetu na rais wetu. Hiyo kwa kifupi, hiyo ndio self determination. Na watu wazicheze, hii nyingine tunaweza ongea, hiyo ndio mwisho wa mambo. Na tuache kuogopa, kwa sababu kama UN inakubalia, sisi ni akina nani tukatae? Na hiyo ndio inastahili kuwa mjadala. Nikimalizia,